hapo walipomchukua Joeli wakampeleka polisi kawe, walipomfunga Joeli chizi. Mimi nilipigiwa simu. Wanasema Joeli chizi. Joeli chizi. Na ni kweli alikuwa chizi? Hamna, hakuwa chizi Joeli. Joeli alikuwa ni, lakini polisi wakambeba kwamba ni chizi. Nikasema Joeli chizi kaupata lini uchizi? Na kuhusu swala la kumilikisha kwa Fort Thomas Mwambingu, mimi nilimuuliza kwa nini namuingiza Fort Thomas Mwambingu, kwa sababu je, ni share ama sio share? Alinijibu, Joeli ni mtoto mdogo na Lydia hayuko hapa ndani, kuna mwingine hayuko hapa ndani, ninaamini hawatapata chochote. Kwa hiyo 2007 mpaka mzee anafariki, kwenye nyumba hii hujawahi kumuona bibi Happiness? Hakuwahi kuishi hapa ndani. Happiness kuja kuishi hapa ndani ni kipindi cha msiba, alipoingia hapa ndipo alipoanza kuishi, na ndipo wale waliokuwa wakiishi hapa ndipo walipoanza kutolewa mmoja mmoja kwa kutumia polisi. Kwa kutumia polisi. Joeli alitolewa kwa kutumia nguvu ya polisi. Tena hapo nyuma kimkuku alitoka na kaptura yake na nguo yake ya juu. Kuonekana ni chizi, anatakiwa ende Mirembe. Kamati imeona kwamba haikuwa sawa kwa kiwanja namba 39 kitarudi kujumuishwa kwenye mirathi ya marehemu, kwani yapo mazingira ya wazi ya dhahiri ambayo yanaonyesha kuwa marehemu alitoa kiwanja hicho angali yupo hai, hivyo sio sahihi kiwanja hicho kuwa sehemu ya mirathi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huu mgogoro mara ya kwanza mimi niliwaita ofisini, mpaka pale ambapo wamekuja kulalamika kwako, mimi nilikuwa naendelea nao ofisini. Nilikuwa nimeshaitisha kikao kimoja. Na ni dhahiri wako hapa, kama watanikatalia waseme. Lakini upande wa mama walikataa kwa 100% kuwatambua Lydia na Joel kama watoto wa marehemu. Haya nayo yatoa ndio maelekezo halali ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kuanzia leo nyumba hii na ardhi hii ni ya Joel Mwambingu na Fort Mwambingu. Mchakato uliotumika kumuuzia nyumba hii na kiwanja hiki yule kampuni yule, ninasifu ofisi ya ardhi kwa kufuta mchakato huo ili mchakato huo ufanyike kwa namna nyingine. Hiyo namba 2. Kwa kuwa kiwanja hiki kwa mujibu wa taarifa na kwa hati yenyewe ni ya Joel na Fort Mwambingu, mchakato wote wa kuuza kiwanja hiki ufanywe na Joel Mwambingu na msimamizi wa mirathi kutoka kwa Fort Mwambingu. Kwa kuwa familia hii mara ya kwanza nimeikaribisha ofisini pia ikanidanganya kuhusu watu hawa kwamba sio ndugu zao, na kwa sababu hapa nina mama mtu mzima, mama Happiness, kwa mamlaka hayo nilionayo namsamehe, kwa sababu cheti cha ndoa kinaonyesha mashaka makubwa ya forgery, na kwa sababu nikiamsha madude michakato yote inarudi nyuma. Vyombo vya dola akiwepo RPC akiwepo TAKUKURU lifikisheni mpaka mwisho, na kama mtagundua kuna jinai wachukuliwe sheria kali ili liwe funzo kwa wengine. Kiwanja namba 38 ambacho pesa ilitolewa na alipewa Lydia akapeleka huko alikopeleka kimakosa, lakini amekiri hapa kwamba alikwenda na babake mdogo. Kiwanja chenye jina la Bernard Mwambingu, hati hiyo RPC na mtu ali commissioner upo hapa Kianda na mkuu wa wilaya, wasaidieni sasa familia ya Bernard Mwambingu kupata kwanza hati ile, kulipa madeni katika njia watakazoziona ndani ya siku 30. Kama mtathibitika na itathibitishwa madeni yapo, yalipwe kwa namna ya sheria na taratibu zake, whether kwa kuuza watakavyokubaliana au kwa kutokuuza kama watakavyokubaliana. Na kwa kuwa tumekwisha tilia mashaka usimamizi wa mirathi tangu mwanzo, ni afadhali leo usiku mkakae muyahitimishe ili usimamizi wa mirathi ubaki kama ulivyokuwa awali. Kwa kuwa likienda kinyume yatatenguka yote. Stella ambaye ametoa ushirikiano mzuri sana, wala hajataka hata kudanganya dada wa watu, hajaogopa chochote, tutawalinda na kuwapa ushirikiano. Mwenyekiti wa serikali la mtaa kwa msije mkaungana na matapeli wa aina yoyote kwenye utawala wenu. Vizazi vyenu na machozi yao yatakuja kushuhudia dhuluma mtakazozisimamia. Damu ya mwanadamu huwa haipotei. Naonya familia na nataka kutambuana, ingawa sio kazi yangu sana kama mtumishi wa serikali kuwalazimisha mtambuane, lakini sio hekima katika vitu vyote ambavyo vilikuwepo na mnavyo ambavyo vimeingia kwenye mirathi. Hawa watoto wawili na mwingine yule watatu wanashuhudia kwamba hatukupata sisi chochote.
zaidi ya kusema kama mbwai na iwe mbwai. Simamieni mchakato wa nyumba ya Joel na kiwanja cha Joel chenye nyumba akiwa na Fort, na kuanzia leo, yani hivi nilipo hapa muda huu, haruhusiwi kukaa mtu mwingine yoyote zaidi ya Joel na yule msimamizi wa mirathi wa Fort. Yao ndio wataamua RPC. Leo hii muda huu, yani dakika 2 tu baada ya kutoka mimi kutoka, simamieni mchakato huu na mamlaka mkuu wa mkoa ikajidhihirisha kwenye ardhi yao. Haruhusiwi mtu yoyote yule zaidi ya hawa ambao wametajwa kwa mujibu wa sheria ya kwenye hati. Kwenye hati, ndugu zangu, mmiliki anaitwa Joel na Fort. Mnawekaje kwenye mirathi wakati hati haisomi Bernard? Nimefunga kikao. Asanteni sana. Vyote kwa vyote, ningependa kushukuru Mungu kwa hii siku ya leo, maana hata sikuwahi kutarajiaga kama kuna siku ya leo inaweza ikaja kunitokeaga kwenye maisha yangu, mpaka hata niliachaga tu ambavyo naviacha, na Mungu aweze kutenda uwepo wake na wepesi wake. Nashukuru Mungu. Hata hivyo, nashukuru serikali yangu pia na tume yote ambayo imeweza kufanikisha hili jambo kuwa jinsi ambavyo limekuwa, na hata mpaka leo hii kuweza kufikia hapa lipofika. Vyote kwa vyote, naweza nikasema sina mengi ya kuongea zaidi ya kushukuru tena serikali yangu na Mungu wangu. Asanteni sana.